nimeomba misamaha mingi sana ndani, mingi sana, lakini na msamaha mwingine nitamwomba hapa mbele mwingine. Wakati wote huyu mwanamke amekuwa mwema sana. Amekuwa mwema sana. Sio kumkuta na cheti ni mtoto wa watu. Sijawahi kukukuta na kipekepeke chochote cha kumshtusha mimi au cha kusika mawango. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa nilikuta nishatoka kuvuruga huko nyuma, nikawa sintendee haki. Tumezungumza sana jana eneo la si kwanza wa kuwajua kama nitakuja hapa, nimwambia wanafanya shomu nitabaki, lakini kuona nisikukuja nikazungumza maneno, sitake maneno nimwambie chumbani tu, nataka niongee hapa kwenye hadhara. Nimezungumza naye leo, nimwambia maneno kadhaa ikiwemo haya, mwambia kipindi chote umekuwa ni mwanamke mwema sana kwangu. Sawa. Lakini nilipotoka huko nyuma walivyonifanya kuliharibu akili kwa mwanaume mchezi sana. Alinambia mfano mmoja leo ambao uligusa sana. Naomba kweli Tanzania. Alinambia, unajua mimi mstaarabu, sikuvunji heshima, hata nikifanya muziki yangu nikifanya nini. Alafu najua kwa sababu ya mimi tuko pamoja, basi nimekuona vita visivyokuwa na mpango vingi kwa sababu yako tu watu. Alafu mtu mwenyewe ambaye namtegemea huo ndio anasababisha mimi natukana. Akasema mvuta picha ya maadili zangu mimi wanaonaje kile ukifanya vitu vya kunidhalilisha. Omani sana. Nikamwambia inawezekana siku zote ulikuwa unaniambia pengine mimi kwa baby ana wivu kwa nini nimeshika na moto kanisikia uchungu na nini wivu. Lakini mama yake leo aliona kama dah alikuja katika different point of view ya kuona kama huyu pia kuna watu wengine pengine hawampendi, afu pengine nimesababisha mimi kuona tumfanyia kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Nimeomba msamaha mingi sana ndani. Mingi sana. Lakini na msamaha mwingine nitamwomba hapa mbele mwingine. Tani mwambia usinisamehe kama mpenzi wako, kama mwanadamu ambaye umeishi naye. Kuna vitu yani hiyo kifanya mtu na mama dama sikia maneno. Yaani nikosea sana. Yaani paka na mstenda. Lakini mtoto ni mstaarabu sana. Wewe sana. Nikamwambia ndio wanaume wana kitu kimoja. Wanaume wakiwa wanaumizwa sana kwa nini? Ukisikia mtu kumchinja mtu kumnyonga mtu, yule mtu alijinyima kwa sababu ya mwanamke wake, afu mwanamke akazungua kumchinja yule mtu. Nikamwambia kwa experience hiyo, kuna vitu nilikuwa naogopa kujinyima kwa sababu sitaki baadaye ukinizingua niumie. Lakini maskini Mungu mtoto wa watu azingui. Kwa nini isijinyime kwa sababu yake?
kwambia ndamu zuna, nikwambia hizo pointi zangu sikuona kukuingizia. How much is understanding? I love you so much. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja huku nimemfuata yetu. Achana mwambia kabla mimi kwenye stage nitakuja nimalize ndio hapa, lakini nimekuja hapa sio tu kuimba, kuzungumza maneno haya. I love you and kwa conversation tulifanya leo. Leo umefanya kamba. Sasa unafanya ukiwa na kuingia ni kama kaka zangu. Au dada zangu. Wewe kama sasa. Wewe Mwenzako nimezidiwa, mutupi kesuli tiba ya uwa. Go!
for you.